Karibu tena katika kipindi chetu cha self defense. Niko na Simba mzee. Tutakuonyesha mbinu ambayo unaweza kuitumia endapo utakutana na tukio kama hili ama mfano wa hili. Hakikisha una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia unatufollow kwa Instagram Shaolin Temple TZ, Facebook page yetu Shaolin Temple Tanzania. Karibu. Katika matembezi ama harakati za kimaisha unaweza kukutana na mambo mengi ambayo si mazuri, yenye kushtukiza na yale ambayo unayaona lakini ukashindwa kuyazuia. Leo tutaonyesha hili tukio endapo limekushtukiza. Ni hatua gani unatakiwa uchukue? Kuna somo tulishawahi kulifanya ambalo linaitwa fanya kama unajikuna. Kama hujaona hiyo clip unaweza kusearch katika YouTube channel ya Master Faume. Fanya kama unajikuna, tulitoa mwongozo kwamba unapotembea na kuhisi maeneo yaliyopo sio salama unaweza kutumia mbinu za fanya kama unajikuna. Hapa pia kama unajikuna inaweza kunisaidia. Kama nitahisi nyuma kuna mtu ananifuata ama mazingira si rahisi, kama unajikuna inakuwa ni hivi. Hebu fanya hiyo. Tayari unakuta kuna kinga hapa inapatikana. Kwa hiyo hii unaweza ukaitumia kwenye hatari zote zinazohusiana na kuja kushika koo. Kwa hiyo tulisema ikitokea sasa umefeli katika hili somo la kama unajikuna, matokeo yake twende imetokea namna hii. Kwa hiyo hapa kama ni adui kuna vitu vingi nitaendelea kufanya hapa. Kwa hiyo unapokutwa na tukio kama hili, unachotakiwa kufanya kwanza, jitahidi kumakinika, usiwe na pressure. Hii inaweza kuwa sio njia salama kwa sababu mtakuwa mnashindana nguvu sana. Hakikisha tu unapata nafasi ya kuingiza mikono yako hapa, kisha utatumia nguvu kidogo. Yawezekana akakuzidi nguvu, lakini jitahidi kadri uwezavyo ukaanza kunyonga namna hii. Pamoja atakuwa na nguvu lakini hapa, kisha kama unavyoona hii inapita hapa. Hapa aamue kuachia ama aking'ang'ania, basi aendelee kuteseka. Hii ni salama, lakini kama ambavyo napenda kukwambia, unapofanya hivi vitu kuna mambo mawili ya kuangalia. Nani unayefanya naye ama unayemfanyia? Ni adui ama ni rafiki, ndugu? Wewe ndio utapima namna ambavyo unatakiwa kufanya. Umeweza kuona baada ya hapa kama amani imepatikana, umeondoka katika hii hatari, inatosha. Lakini kama unahisi kuna hatari zaidi, kuna namna ya kufanya hapo chini. Lakini kwa leo tutaonyesha tu hii kabla tujaenda kwenye hatua nyingine. Lakini comment yako, maoni yako ndio kitu ambacho tunahitaji ili tuweze kujua kitu gani zaidi unahitaji kuona na kitu gani unahitaji kujifunza. Lakini kwa msaada zaidi wa kimafunzo unaweza kuwasiliana nami kwa kutumia namba unazoziona hapo. Karibu sana. Nikusihi kuacha comment yako, lakini pia nikusihi kuwa subscriber wa YouTube channel ya Master Faume na pia kutufollow kwa Instagram na TikTok Shaolin Temple Tanzania.